tumekuwa tukiona kabisa wazazi wetu wakitutendea mazuri, wakituandaa kutishana mwele, kutupeleka mashuleni. Na msingi ya kwanza kabisa mafundisho wakiwa shuleni, unakuja na faida usafi. Yaani shule imetufundisha vitu vingi sana, lakini sisemi kwamba wanafeli katika upande mmoja. Nilitamani hata leo nimepata mazungumzo na Mwalimu Matata na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tulifundishwa kuhusu uraia, somo la uraia shuleni, tukaweza kujitambua, ukajua haki zako wewe kama raia. Lakini somo la uzalendo lingekuwepo toka sisi tunafundishwa mashuleni, hizi kampeni zisingekuwepo. Kwa sababu ingekuwa ndani yetu, ingekuwa tunaona kabisa kwamba ni lazima ninapolala, ninapoishi katika mkoa wangu, ningetamani usafi kama mkoa ya nchi zingine tunazoziona huko nje. Sielewi ni njia gani wanatumia wenzetu huko nje, lakini ni kweli inahamasisha sana. Hata wewe mwenyewe ukitembea unasikia aibu nafsi yako na kusuta, hata kama ulikuwa unakula mgawa bakshi bibilini, unatafuta sehemu ya kuweka genda wake, utatupa wake au utacheza mfuko. Kiukweli nimeguswa sana mimi balozi, lakini ningependa niwawakilishe mabalozi wenzangu ambao ni wananchi wanaoishi katika mkoa wa Dar es Salaam. Wewe pia ni balozi, ningependa na kuomba sana sana tena, usafi ni haki yako. Usafi, usafi ni lazima, na sivyo utakuwa binadamu kamilika. Watu ambao wanapungufu wa akili akiwa mchafu, hata yeye hawezi kujali mtu mwenye upungufu wa akili kichwani, lakini ili uweze kukamilika na kushirika lazima usafi. Mimi nawaomba sana sisi wote wa Dar es Salaam, hata wanakuja Dar es Salaam, ikiwezekana Tanzania kwa ujumla, jamani, tunahitaji Dar es Salaam ya Mheshimiwa Makapa ambayo anataka kuianzisha. Sisi wote, mimi nimesema ni balozi, lakini nitamani na wewe pia uwe balozi. Nakuomba sana, siwezi kufanya peke yangu, tukaje na wengine ambao watatuona na kuonyesha ila kwa Mheshimiwa kuna uwezo wa kushtakiana na wote ambao ndio ameangusha uchafu na kuwapeleka hospitali. Ni haki yako kutetea mazingira, kutetea nchi yako, kutetea mkoa wako, kutetea maeneo na ambayo naishi yasichafuliwe. Kiukweli niko pamoja na wewe, narudia tena, na pia nakusihi wewe ambao unanisikiliza na unaniangalia, nakuomba sana, wewe pia ni balozi, mimi nakuwakilisha, naomba tu usafi. Usafi ni lazima. Mimi msanii wa Flavor Alikiba, mimi ndio mwanachama asili ni pendwa ya Mungu. Sio sisi ni ndani, sisi ni ndani. Mimi si ni kwa ndio kata kama ile ndio pendeza ni kwa sisi kama ile ndio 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 mchanga wa ndio ya Kiba. Ah, kwa sisi ni pendwa tuunge hii kampeni, tumezesha safisha tumezesha Dar es Salaam. Kiukweli ina mashiko makubwa sana, na wafanya biashara sijawasahau, mimi pia ni mfanya biashara, lakini kiukweli hata mteja anapenda sehemu ya usafi. Mteja anapenda sehemu ambayo anamzidisha, haina haja kupiga kelele sana, lakini king'aacho kinakuwa nini? Asimeni jamani, king'aacho nini? Basi wacha watu waje, wacha watu waje kwao, tutapokea kunang'aa, anapendeza. Naomba tu usafi. Mheshimiwa, nakushukuru sana kwa hii nafasi na nakupongeza kwa hii kampeni, kwa sababu ni jambo muhimu sana. Asanteni sana kwa kusikiliza.